Mungo salama. Kwanza kabisa, Father in Church, na kanisa wenye wako hapa, wazee, vijana na wamama, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimefurahi sana. Kwanza, nimeaibika kusema Father in Church hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Bondo. Ya, mara yangu ya kwanza. Na mwenye amenifanya nikuje, sikutaka kukuja kwa East Time. Nilitaka kukuja wakati baba amenikaribisha na ndugu yangu James Orengo amepanga, alafu nitengenezewe samaki, nikaekae nilale siku mbili tatu. Baba atimaye niko na bibi. nilitaka hivyo, lakini kwa sababu ya rafiki yangu Faruki Bet ambaye aliniambia ya kwamba ako na kazi amealikwa hapa, na tuko na kazi nyingine ya kufanya huko Eldoret, na nimetoka nyingine leo asubuhi Limuru, nikasema wacha nipitie ya leo, lakini siku ile nyingine nitaomba ruhusa ndio nikuje vizuri ile baba ananikaribisha hapa nyumbani. Namna hiyo jameni? Namna hiyo. Lakini hii ya leo mtamwambia tu nilipitia. Nikirudi basi nitakuja vizuri. Ya pili, mimi nimefurahi Father kwa sababu mimi ni mtu napenda kanisa. Ingawa mimi si mkatoliki, lakini nilikuwa mtoto mdogo, nilipatizwa nikiwa kwa kanisa la Catholic. Lakini wazazi wakahamia ile ya AIC. Na baba yangu ni reverend kwa upande huo. Kama vile Father anaongoza hii kanisa, yeye ni reverend kwa upande huo. Mimi, kwa bahati mbaya nilijipata tu kwa siasa. Lakini vile nilikuwa nakuwa, nilikuwa nataka nikuwe pastor. So, hata saa hii tu hii kazi ikiisha, ninarudi Theology College, nikuwe pastor, ndio nikuwe kwa kanisa. Hapo ndio mimi najua mzuri sana. Hii ingine ya siasa ndio najaribu, lakini hiyo ingine ya kwenda mbinguni, mimi napenda hiyo zaidi. Na mimi naamini ya kwamba kama vile Biblia inasema, sisi wote kwa dini zote, ukisoma kitabu cha Ufunuo inasema kwamba sisi wote kwa dini zote, kwa rangi zote, kwa kabila zote tumeitwa kuwa wana wa Mungu, na tutakapofika mbinguni hakuna kusema kabila hii, rangi hii ama dini hii. Sisi wote ni kitu kimoja mbele ya Mungu. Na ndipo tunaomba hapa na kuimba hapa duniani kwamba lazima kwanza tuanze ile kuishi mbinguni tunaenda kuishi, lazima tuanze kuishi hapa kama ndugu. Ya kwamba sisi wote tunashikana kwa taifa letu lote tukue kitu kimoja. Ndio mnaona mimi nasimama kabisa, nasimama na kufuata ile mfano mzuri ambaye baba na rais walianza ya handshake, ili kila mmoja apate nafasi ya kutembea anywhere in this country na kufanya kazi. Sasa nikirudi Nairobi naenda kudai deni kwa James Orengo. Kwa sababu nimekuja kwake, lazima aende mara kwa wiki nyingine. Unakubali namna hiyo? Yeah. Enda hakikisha nimesukuma yeye mpaka aende mahali inaitwa Tot. Aende afanye kazi ya Mungu kwa kanisa ya Katoliki inaitwa Endo. Aende asupport pia kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuko namna hiyo jameni? Yeah. Kwa sababu sisi lazima tukue kitu kimoja. Tumetoka juzi kwa report ya BBI. Hata kama mliona kulikuwa na nini, hiyo ilikuwa kidogo, hakuna shida hapo. Yeah, unajua Junet ilikuwa mara yake ya kwanza kusimamia program. Sasa akaona wacha atumie hii kujichunga kwa upande yake sana. Mimi nilikuwa natetea pia upande wangu apate nafasi kusema kitu kimoja. Sasa namna hiyo. Lakini kitu ya maana zaidi ni kusema namna hiyo. Hiyo report ya BBI Father ni mzuri zaidi kwa mambo mengi inayokuza mwananchi wa kawaida. Na mimi naomba tusome wote. Kwa sababu inaongea kuhusu kutafutia kazi vijana wetu. Inaongea kuhusu kufanya Kenya ikue kitu kimoja. Inaongea kuhusu kuweka pesa kwa wanabiashara ndogo ndogo waweze kufanya biashara na wasipigwe koti kwa miaka 7 mpaka biashara zao zikue juu. Tukiimplement hiyo report, mtu wa chini wa kawaida, ule hustler wa kawaida atapata nafasi kwa mtu kwa taifa letu. Na sisi kuko bunge tukishikana minority majority side, tunawahakikishia watu wa Bondo kama vile niwahakikisha wa Elgeyo Marakwet na wale nilikuwa nao huko Central jana, ya kwamba sisi wote tutashikana kama kitu kimoja mpaka mwananchi apate ile yenye alikuwa anataka. Na kama kuna kitu iko hapo ndani, na mimi naona watu wengine tu wanaongea kando kando huko, lakini baba hajasema.
Baba akisema kuna kitu Yusuf Haji alisahau hapo, kama ni ofisi, kama ni kazi, kama ni nini, na aseme tunataka kuongeza. Hakuna makosa, mimi sina shida kama Murkomen, tunaenda kukaa meza, tunaongeza hiyo. Ili tusilumbane kama wananchi pamoja. Ama na mgadani jameni, mtukubalie nafasi, tuende tukae pamoja. Tukishamaliza, kama ni ya kuleta kwa mwananchi, tunaleta mpaka hapa Pundu. Ili kila mmoja wetu apate nafasi. Mimi sitaki tena siasa kwenda mbele fada, ile watu wanapigana, wanalumbana, wanatusiana, wanaitana majina, kwa sababu unaweza jua kesho itakuwa namna gani. Ama namna gani? Situo seven William Ruto alikuwa anazunguka hapa akikampenia baba. Ukweli ama sio kweli? Si mimi siku ile nilikuwa mtu wa mkono ya baba hapa chini ya kaya. Nyinyi mnajua, hata nyinyi mnajua. Sasa tukianza kulumbana hapa na kesho, kesho unajuaje kesho? Tukae na kesho. Lazima tupande ya leo na tupange ya nini? Kwa sababu Faruka kuniambia hii mpango vizuri, nimekuja na kitu kidogo, lakini mimi nikiitwa na kujanga vizuri. Lakini ya leo nimekuja fadha na kitu kidogo, ili ya kuhakikisha kwamba kanisa yetu iende mbele. Lakini mkipanga nikuwe chief guest siku nyingine, mimi naweza kuwa mzuri kuliko Faruka. Kwa hivyo nimetoa 300,000 shilingi. Bas, na nisijasahau mjumbe hapa, mheshimiwa Ochanda, amenipatia mchango wake na amesema alikuwa na function, amepeana mchango wake kwa 1,020. Kwa hivyo baada tukiondoka, ambia tu hao watu wekei dance tukitoka, kwa sababu hii ni dance mzuri sana pale. Na nashukuru sana na Mungu awabariki. Just receive something on behalf of the Christians of Rwanda. Thank you very much, Mheshimiwa Murkomen.